arehirwo kanitha uyu ni mami wao na ameoa huyu huyu ni mtu mzuri kwa nini unatetemeka na mudu uyu uri mwanake uyu uri mami wao nginya kuhuruka gwake arare mushirika witu na nimarathimitwo na kana kamwe noyu kwao nieri na nginyagia uyu ndamenyaga nieri tondu kimiru mwana ni wa baba wao riu uyu ndamenyaga ni mari brother yagito na mamu wao na igathi na baba wao kuma tene riu uyu aratuire oi kwao eki ona macemanirie kuu twimathikoini ni wega gutheria hau matigagicirie mwanake uti mwega onake ndoyu ona ithu tutioi are you together kimiru mwana akoragwo wa baba wao ona uyu angimenya baba wao no kuo uyu watumia ni mtu ageragiria mahuru ukijua mtoto ni wanani unasema mapema sawa sawa ukera mwana na huyu kijana aka request tumsaidie apate cha kufanya na mnajua wale tulikuwa kamiti ya hapa ya kupanga mchango tutiahotire kuona besa nyingi cia mathiko mamami wao tondu andu marakoretwo mauma consecration andu mararia hinyiririku no aya our compassionate brothers maroiga nimekwenda guteithia mwanake uyu na mutumia uyu wake nigetha mahote kurugama kimuturire na turarikanira tungiigira muiritu uyu kawira nake uyu tumugurire nduthi ni ekuhota kuruta wira na akainukia onokorwo ni magana maigana matano nake uyu mutumia wake aigirwo kawira ga thoko kega are we together nigetha ciana ici ciambiririe muturire mebange na meyake are we together na andu aya maroiga ni mekuruta mbeca ciao na nikio wonire marugama na riu turenda weka kaundu kau na nie as the bishop of this church project ineyo ni nguheana ngiri 50 twambie haha o mundu agoka very fast akoiga kiria araheana oguo muga maritwa ngumugathagiriria nigetha muiguike wira uria mundu arutaga andu mamuthime na mbeca iria ukuheana ni ndi mugi muno andu a 80 tukuragwo mbere ya meciria ehe Jeff uthiwo pay bill tutumie ile pay bill yetu uko nayo bas uthiwo pay bill he Elias tutumie ile pay bill yetu ndio Elias afanye hiyo maneno Jeff amepeana 20,000 la tududu ikale de kana Ethiopia our church patron ni aheana 30,000 la tududu ka ini okuruga menta ne abia evangelist gatudu evangelist elect waheana ni aheana 2 million girigere eh tia go daka yo sikina maguta makuma ginya kwa we ushuka our church matron ni aheana 50,000 Mr. Minor ni aheana 20,000 Brayo wandarugo mawe ndia murathimire rori Jerumandi rijo ni muharu Brayo ni aheana 10,000 Samitosu ni aheana 10,000 Ibuke interior atake atasiya samidare kana gatagate ni aheana 5,000 Janja ni aheana 3,000 Hiram Getimo Hiram aheana bisiona yeah
ni habe hagie bia alafu ujuge kau kangi ukihota haya no aigua itha wa fitani ya heana ngiri 10 na nduthio akurira insurance ya mwaka mugima no no na nyumu tikorika na nduthini kira go insurance Boniface Moreithi koromu foto no asilva ogehana furaithi ni aheana 10,000 silver line 15,000 na ke Elias 10,000 satima ni aheana 20,000 ati maguta mamiaka ikomi ati wikira maguta mamiaka ikomi Mwagini aheana 10,000 Ntulele Masai ni aheana 10,000 Dungu ni aheana 10,000 Nene ni aheana 5,000 Izo ni pesa ngapi Elias? Amen. In this church we walk the talk. Na kama mmeketi chini na unaweza taka ku chip in tusaidie huyu kijana, the paybill number is there. Tumia hiyo paybill tusaidie kijana wa Aribirata Wanja na mke wake wasimame. Na mwanake ni mudhomu. Mutigeziria turateithia mundu. Tunamsaidia kuvuka. Umesomea wapi? Waambie. Nimesoma Public Administration Chuka University Diploma. Ni mudhomu. Tutirata hivya mudu utage keria lewe wengi. Athomete kura Chuka University. Athoma Public Relations and Administration. Uweko wina wira tosio. Muhe. Nituwa muhe dudhiago kaka wira. Are we together? Uweko wina wira tosio. Tuadikire mwana kiyoyu. Muturile wakio dina abere. Ni mtu wa mesoma. Are we together? Na brotherhood. Tana compassionate brothers. Ni mato teidiriria. Na netuo na 300,000. Kwa hivyo, kuanzia leo, Mutalayas na Elias, ndio muketi chini na yeye, aongee na huyu, na wewe, akupangie, italetwa tu hapa, utaichukua, tukikuombea. Are we together? Good. Elias utaketi na wao chini, you'll advise them more, because mkiwa na Jeff unafanya mambo ya pesa, advise them more. Are we together? Sasa kuanzia leo baba yako ni Elias, hata ni wa kutoka kwenye, hata mnafanana ni devu tu hauna. Ni vile tu wewe unakaa sufuria mpya. Amen. Dreda kuhoera iteishi. Iteishi turagure irone ashes aito. Pigieni ashes and security makofi mazuri. Kwa hivyo ningependa ashes na security dakika tu moja muje hapa ili niwabariki, niwaombe derode murathimage itana na wiru wa ngoro. Itishi niyo maratugureire na ndirakena niyo gwituma. Munaweza achiria kadhaa, lakini munaweza kimbia haraka mpokee hii baraka. Franco, unaweza weka mafuta kwa hii pot moja na hizo viti mje nazo hapa. And thank you so much Mr. Mukundi kwa sababu ya kufanya hivyo. Naona hemo kudi hau haduthi wikie wikie sigana ni wikie agirithano Mukundi uyu nake edhao Mukundi uweko wina higo gona uwe ruhagia marigo marigo maria mothe ogeda ginya roli inyanoe ruhi uyu etago Mukundi. Kwa hivyo hawa watu wamebarikiwa kwa sababu ya kujitolea. Uhudhuine wanyu, noritoine wanyu, mukanyitana, mugatugurira ite. Na Ngai witu ni akumurathima. Muthi na mbere wiko hata wale wengine shikaneni, mfanye hivi na Mungu wetu atawabariki sana. Shikaneni mikono tuwaombe. Tuwaelekeze mikono yetu, tuwapatie baraka kama kanisa. Mungu wetu na baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
Siku ya leo ni siku ya baraka kwa sababu umetupatia uhai na neema na kibali cha kuwa hai siku ya leo. Miongoni mwetu Mungu, kuna watu ambao wameweza kuona sehemu yao ya kufanya kazi katika nyumba yako. Our ushers and our security team umewapatia neema, na katika uchache wao ama wingi wao wametuletea viti katika hili kanisa. Nasi kama kanisa tungependa kuongea baraka juu ya maisha yao, juu ya familia zao, juu ya biashara zao, mahali wameajiriwa, tunaongea baraka. Watu watakapoketi katika hivi viti na wapate starehe, hiyo starehe ifike maishani mwa hawa. Wapate pumziko, hiyo pumziko ifike maishani mwa hawa. Tunawabariki Mungu wa milele. Tia mikono yao ujasiri ya kufanya kazi. Tia mikono yao ujasiri wa kutafuta na kupata. Na watakapopata, Mungu wa milele, iweze kuwa ya baraka katika maisha yao na katika familia zao. Walinde kutokana na maovu. Na Mungu, utakapoona maovu mbele yao yakiandaliwa ama yakijiandaa, Mungu wetu waepushe na uwafiche katika uwema wako. Katika jina la Yesu tumewaombea na tumewabariki. Amen. Mtapita pale, jipake mafuta mpaka mikono yako, kwa sababu umetufanyia kazi mzuri. Mungu wetu awabariki. Wapigieni makofi mazuri. Sasa ndio niondoke, nimechukua muda.